Na mtazamaji, tuendelee na taarifa zetu ambapo wakulima kutoka maeneo ya bonde la ufa wamelalamika kuhusu hofu ya hasara ya mazao yao msimu huu ambapo mvua kubwa za El Nino zinatarajiwa kuanza mwezi huu. Wakulima kutoka kaunti ya Uasin Gishu wanaitaka serikali kupitia bodi ya nafaka na mazao kununua mahindi yao mara moja au kuwapa hifadhi. Wakulima wamekuwa mbioni katika majuma machache yaliyopita kuvuna mazao yao. Mahindi yaliyozalisha zaidi ikilinganishwa na msimu uliopita. Ila wakulima hawa sasa wana wasiwasi. The county government has built a store here and it has never completed. We need building seats. The president is just across here. And we want to ask the president to give us 100 sheets. Then we complete this store. Imekunywa maji na tayari imeanza kumea. Hofu yao ikisalia kama ya wenzao kutoka maeneo mengine ya eneo hili la bonde la ufa. Hakuna soko la mara moja kwa mazao yao kama ilivyoahidiwa na serikali. Bodi ya nafaka na mazao NCPB ikiwa bado haijatoa bei ya mahindi, wamesalia bila njia ya kuhifadhi mazao yao. Na tunaomba tu kwa unyenyekevu county government ya Uasin Gishu wakuje watuangalie hiyo store wakamilishe, ndio tupate nafasi ya kuweka hizi mahindi yetu kabla mvua ya El Nino ichekuja. Wakulima hawa wakitueleza kuwa serikali iliwajengea gala la kuhifadhi mahindi lakini hadi sasa halijakamilika. Naomba tu serikali ya county na hata national atuone kwa mambo ya mahindi. Shida kubwa sana, mahindi itaoza na labda watu wa kuvuna itakuwa shida. Wakulima hawa wanadai kuwa sasa wameanza kuyauza mahindi yao katika nchi jirani na huenda Kenya ikakumbwa na uhaba wa mahindi endapo hatua za haraka hazijachukuliwa. Wakulima hawa pia wakilalamikia kushuka kwa bei ya mahindi kutoka kwa madalali. Alafu tena itakuwa haraka alafu tupate bei yenye iko juu. Kwa sababu mahindi kukua mingi lazima bei inaweza kuja chini. Kwa sasa kama wenzao walio maeneo mengine yanayozalisha mahindi nchini, wakulima hawa wanasalia na changamoto kuu kuhusu bei ya mahindi na hata uhaba wa soko imara.